angalizi watukufu wa Comore, mesilamu njoko banu njoka nga mjihundrao lohumbesha nizento sasa salamu zahangu nambi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nga mjori sami ika ikliraj kaitzi ya ukanara ngubo trasi harumo mjiwaizi wa Moroni kabatsi mwenje imahu inuponje ndiyo nauniha hondani hangu ibonge nga mjori sami iketso ka image ketso janro shumuhimu dohishia imakalima ya jokando riamba wangu andani tsikansi vanu haraya mkumor hamana mkumor ndishani hansi vanu yahuja nibehe umbuchanga wahangu nando husuyana yahe mwana nyasi bani hatru shababi hamandasi nade mwana nyasi muhansambu ya ulwaya ne shababi mtsujini jaribe umono atanga wa hatu rimwambie nukana rija utangani na singari aminio kana riuliliwa akaya romjiwa mtsujini romjiwa hansambu yomi jimili ya hatu ya vadzima ima hu Nyezi mguna jengliye keza jiri zijiri. Nyezi mguna jengliye vaparihani he amani no salama. Hakari amino kana varoha roho nzima. Sha itijai sababisha varoha roho zinji. Ewa nge mnyezi mguna jengliye ke amani no salama uparihani he. Ika mguna benzi. Sha nga minasu alabanu. Na nzonrongoze walona mashishio. Na nzonrongoze walona uwengwe. Ndisu ala uswani ya nihansi vano. Tika hanza rike mawalui. Rike nsi vano rizambi. Huwalui wa hatu. E abasainu buwa membu ajuu mjinaza lihania nomji wa pijani ya membu ajuu nomji wa pijani ya mitsami uli mjijirani nomji wa membu ajuu abasainu ngabu mru membu ajuu shababi yaja ya uwa mru mpijani. Si wanruwa membu ajuu, rirenge shababi ya uwe mru mpijani, rimnike sirikari, karja mziha, eba kweli buwa pijani, emasula haya hanyu, ndoka kweli nga mjao membu ajuu, mje mnambuwe magari, menye nyumba, muwe wanruwa lo malahoni. Rijoku, wamesi wa membu ajuu, ngarjo hele wakana, madama emasi hundraba tasiri shelewa na hatuarina ajali ngarjo kubalia na ukana unundo usiu. Rikubalia. Sheba kweli bwa pijani. Vumuafanya zila entuabili. Rakubaluka unundo usiu. Eba kweli entuararu. Nga mrudi mje membu ajuu. Mje mfanya rongo itsuwa tindizo. Yabo kamjadhara umembu ajuu bwa pijani. Waletu kame mbwa juu ya wanga si wahara nanyi. Vanu, mrujo zamana, hamharaya. Hambe mwana witi wangu. Haujihufie roho ya hali. Mrujo zalwa ni mbaba. Mru hambaye mbaba witi mbaba, wati mbaba hangu. Ewa nge, izo rambao. Ekale lobo wapijani. Mjiruhusu mje mbwa juu. Bale tukanga mfufuli yao membu ajuu. Ile tartibu ya uparihani ha amani. Ya uparihani ha suluhu.
Shetsu kaba na wamebua junga si wahara na nanyi buwa pijani. Inu tartibu ya ukanari fanye amani na masulaha. Izo dizora kautaha. Sheka zendeleya. Haunga zanzo zendeleye. Wapija. Karti wahara nanyi. Haunga izo tizo rajombeya. Abo mwenzankilihe lewa. Ewange, rijohanta, haukazi ndizo riko zamba, ekame mru mmemba juu, tendeti tahadawa, hauti uwa mru haru mamunji, izo kazi ja konserne umji wa mmemba juu, izo zinangaje. Mimi bonjoba nune jane rongowa, na ambanga rirumau ni ezimbi, njaparu angajo mja mmemba juu, miujangaje, miufungwa wa miche, kamja poro na mrumemba juu ya juu sapano. Kamja poro na mrumemba juu ya mbangu ando ya wajuu hawe ikayo. Wende waone prokreri. Kamja poro na mrumemba juu wa juu ha. Wambangu ando beti salama. Haukaya zinu miuzamba wakati jangaje. Awele lwekata netifanya mkiswa. Mahala izo kazi ja konserne mrumemba juu. Kazi ja konserne mrumemba juu. Sheka tifanya itendwa ba. Homa hala nafanya shaitendwa. Nga mwanzo mwende memba juu. Mwende maria shise memba juu. Wamemba juu kwa na ukubali. Wamemba juu kwa na ukubali hauka kwa janruma. Na ruwe kubali ya naru mwemi jihatu. Yauka wamemba juu kwa janruma mimi. Leba yanga lijuu naangashe wamiche. Shaka linahangashe wamemba juu. Inde manara kaujaba. Karjaka hanzari rongowe, sharika hanzari jebanule lwe ruje rongowe, riwane sokaya no, ezifanyishi yao, ranza mwelewano harumemiji, ikaunde majara hanu ikaundu ya li. Izo ndizo raju hanza, shekanga ranzori fanya ukaya, si wakaidi, badi ngarito uhundra wakaidi rahanasi. Noyabo karja hundra masulaha, noyabo kabati mparano. Kwesi watukufu. Kami na masikitifu. Madziro. Hususwa. De mafundi. Wamba wa mafundi wa dini. Nga msikitifu wa mruhamandani. Nijoho na mafundi wa dini. Haumba biza mafundi. Wamba wamba biza mafundi wa dini. Wa awaru mazerezo zenu. Ikangu arengao. Picha. Lara inya ya warai ya hamandae. Waheyao banu wasidonesteo. Waheyao banu wasilaaniyo. Shanga msikitiho. Eba nubwa mafundi. Haubwa mbabiza mafundi. Lejeshi la Komori. Ngalinjao mijini le ruahitwa uwana wa Komori. Zabarindi ni matu parorenge mafoto ya hema militeri wao. Maonesoka wanuma krimineli. Wanuma fujari. O wanu wafanya zenu. Minga mwanzo ni jibulwa. Shalelo. Nga mwono mafundi wa dini. Haumba visa mafundi ya dini. Wamba umba visa mafundi. Ngwarenga warenge rangwe mafoto ya hemoto mkwambani. Ya ulwaya. Nane mafoto ya hemoto mwansambu. Ya ulwaya. Shawakansi nguwa krikiteo. Sho wanruwa uwa hamadagazo. O wanruwa uwa aimani. O wanruwa uwa bepale. O wanruwa uwa faina. Ni mafundi wadi ni kamjarenge mafoto yayo. Mwayaone sauka ya no tinuti haki. Yanuma krimineli. Sha mafundi wadini. Nga mjoja lelo mjemrenge mafoto. Ya hemoto emoto mwirohe. Ne emoto mkwambani. Ne emoto mtujini. Ne emoto mhansamu. Mrenge mzigrandise. Mfanyi hama uwe lodera saladini. Na uwe militeri. Waja wa uwa wajomba hatu. Wa uwa wana hatu. Wa uwa wanashe watu. Mafundi wadini kamchaporo himabangu. Mwalaani. Ya ukainuti haki bazali. Inuti haki bora isi wa edaula. Hopuwema militeri wa hao. Wende warwe hitwa. Uwana wakomori. Kamchaporo habanu mazilaani. Kamchaporo renga mafoto. Ya hema militeri. Mwaya laani. Ywa nukana mzori kendahu.
Ebanu nyima fundi wadini. Ngamriya wazali. Nembae ziyare. Shaka kamtsura mnyeze mungu. Desi mungu atoka uzambache bakomori. Lelombri ya tuuna mafundi wadini. Warenge wanazi jana wamba. Mnaijana rainya. Ya uwarainya hamandaye. Wajewanu waje warenge mafoto yayo. Warudi wakensi wafanye darasa la dini. Shema militeri. Wauwe marainya. Kamtina wakatenge uzima mauhabanu. Malani. Ya ukaze tuwabia za hunra aimani. Zile sitobia za kisilamu. Eza hunra bapale. Zile sitobia za kisilamu. Kamjaporo zamba. Nyimaba nyima fundi wa dini. Haumbabiza mafundi ya dini. Ibanu kama mtori kenda. Lazima rejeba nurdu hamba. Kamna ujua lewe moto mtujini. Ya uwe moto mhantambu. Mjeba nuhena fundi. Ya torenga. Ya kenti wanu ya fanyesa 20 na ndaru. Ya darasa. Ya ukana fujari. Mnyezi mgu hamba jau. Shaba na nyinyo wakatiba pale. Na hamada gazo. Na aimani. Waralwa hitwa. Nele jeshi. Kamja haba numamba ukana. Inti haki bodaula. Usilamu haraza mungu hamada zenu. Ibanu kama mtori kenda. Ibanu nyima fundi je. Ebanu nyima fundi je. Inde mana rembao. Ukana karjajibiwa. Neza jiri hansamu. Shari juhanza. Rungo zane haru mwemiji. Ya ukana henge. Baru haru hanzima. Nangari juwa uka hansamu na nsujini. Uwa mji mzima. Ilade mana nato wawo mfano bala ukana henge. Ebo wapijani ya mitza mihuli. Mrumembo ajuhaja uwa mrumpijani. Mjemenye magari, mmenyeneza nyumba, vale tsukava na rikauria, rika hanzo mwele wanoa he amani, no usalama. Shekazi jazirudizi dungwe haliyo, Vala mrujwa uhana mbaba, mrujwa uhana mwana. Narukubaliane, haukeza abira ntsujini juzi. Wantsujini waeleza vanu kana, ani rimenyelewa. Shwa muhimu de amani ripariani he amani no salama. Ili arjuwa ukana wala tzima na yaru mano mjansu jini. Hako mjansu jini. Wawo tzima krimineli. Wawo tzima diktatweri. Shwa mjansu jini he na mrungu ujuo. Kawo mji wa kiadabu. Mji wa masteri. Mji kawa atakuja mwananyasi bolto. Haonesa ya bonro. Ya wohenda. Haruma mipira, haruma tsabuho, wawushinda na shazi na kazi japaro jiri. Yabo, lelo, mru yafanya nrongo wa mandazila. Yalu haruma, lebehewa, yabo buwana nyasi wa hansa mkwezi. Narikubali ya neukana, izo mafanya juzi. Babiri erweri, ula usiu, shariti juheba ntasivanu. Rudira mba ukana, wa hansa mbu, no, alakuli hali tijau. Sikarja johanza rikena eni sinanyi. Minga mina haki. Njebanu ekati jabanu nga mrongo wa nambe. Haukansu jini uomchi wa hangu. Hansambu uomchi wa hangu. Shati na ujibiwa. Ani uomchi wa hangu wansu jini. Ni juwebo tasei. Na mbabajiri makafa. Sina ujibiwa. Hauka uomchi wa nlela nro. Miushukuria. Hauka mwengwa ni mwa jeni, waeshi ntsujini, bahamu aminukana muuchi fahari, harumo jeni wa hangu, no mji wa ntsujini. Ewa ngari juhanza, amani, no usalama, uparihanihe, harumo mji wa ntsujini, no mji wa hansambu. Rikubali ya neukaya, wanunu mijimili ya batzima, shaa itikeba alabo wananyasi wa hansambu, izo mwafanya ntsujini juzi, vane tsukaba na rijibiwa, Walari kahele waka unusi u. Ewa nge kwezi. Mafundi wadini. Na mkeradhi. Eko wanadamu wanuwarende na hii. Wariru wahitua. Mheba anumsubuti mlani. Mwabeuka jeshi la komoriti haki. Daula ya komoriti haki. Homru wahitua. Wara inye utu mto ujua harende mrungu indini. Shika mna ujabanu mjemdorito la darasa. Mwabeuka na kana Allahu. Kala Rasulullah sallallahu alayhi wa salama. Ha? Abu Bakr. Tide namna hii. Hai. Banu nyinga mtu jabanu. Mche mritole darasa. Mdu amba ukaya.
itakuwa itakulloha dongra mnyezi mungu inna allaha bakika mnyezi mungu tawabu de mwenye utubia arrahimu mwenye urirehemu allahu rangwe sayari la sayari chusa lazimuri mrehemu yari rehemu shanga joja rulwane le jeshi la komori kamna usubuti mheba mrenge mafoto ya hema militari wao mnyafishe mabeda ulo kansi haki shanga mjoja mjemdore gana rongo watiti wabiraru mamiji mwehaba mwemba ngamlaniyo na mruhaba mwezanyo wamafundia nrabu no wanusinga sina usiu lazima rike na usiu inuwajibu rike na usiu haukake na uchokiri mafundi ya dini wamba mafundi wa dini era yangura na hitwa nema militeri ne daula inu shakwa na usubiti wa heba wala hani shangu wajona wananrongo watiti wabiraru mamiji wahebanu wajona mru ya violewa wahebanu wafanya darasa waone raia ya rahitwa raia mandae wahebanu wafanya darasa shawala wanu warengensi hatu waliroo hitwa wanroko wanoporu habanu wasubiti walani zitendwa zidziro kakazirendwa ya mnjiga mantori kendao na mantori kendao lansi marichebanu jeri mwambie nukati chao. Haa. Mwane kanga wangu watu joko subutu mwambiani. Singa rito mwambiani. Ewa nge kwezi. Watukufu. Njajabanu nike mle. Shanso kaunzani jeni virulie. He amani. No salama. Wahemi jihatu. Ya unruane ze problemu. Nyezi mkwa jengie ke. Waelewa. Babamu. Komji. Utuwa na mashababi madelenka, utuwa na mashababi wajinga, utuwa na mashababi wajifumo, sha, ngebidiyo, rielewe, ya ukana, baya, tihindu. Ebo nge, nga mumbosho lo ni maraba menji, wanu mwadunga yabo, nanu wajodunga banda vanu, watina ukana nga mumbosho maraba, ze media, ze korenga, ze video za angu, ze siti mbali na mbali, ze tangaza ilizi onesa ina mwanamko mori ya onesa ze fikira mshinzi kao duweza mwihansi vangu yevonge ya tanda yabo nga mjomboshilani maraba menji mnyezi mkwa jenleke wa mji wa ntsujini na ano mji wa ansambu mnyezi mkwa jenleke amani ihalidara mnyezi mkwa jenlie ike wa usalama uhalidara ike hama duwa katika urikabadzima kwatuka shaka huma umnyasho mnyezi mkwa jenlie rike hama deheli rakaya ikeza vira ziviri eafanyashe tendwa ngomi hono ni waihifadhi. Ebo nge ngari aminio kana omuhimu hatu de amani no salama. Ebo nge ngari joho mlahani heze nto sasa salamu shara remjamlahani. Eka ngamza usamaha eka ngamina makalima na yarongo wa haudziru vano ngamza usamaha za angu na mwanadamu. Eka tirongo wa heki kawaida. Yode kudurwa mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala. Ebo nge hatanda yabo. Nga mtsa usamaha. Hanyo ntipia. Ranyi mwaka undunga. Ranyi mjoka undunga. Rano wangu naka wabeshaze risala zinu. Ebo nge nga mumlahoni heze ntusa za salamu za hangu. Duhamba. Assalamu alikum. Warahmatullahi ta'ala. Wabarakatu. Ngarjo na wakati wa satena. Ikahala kalmauti. Haririhiza. Zijawapia. Salam. Aksantun. Marhaba menji.